Risala yangu natoa iwafiki walengwa walotimiza sheria ibada yao yafunga. Risala yangu natoa iwafiki walengwa walotimiza sheria ibada yao yafunga. Tumefunga Ramadhani kwa siku 30, tusiharibu Ramadhani kwa siku moja jamani. Tumefunga Ramadhani kwa siku 30, tusiharibu Ramadhani kwa siku moja jamani. Tusitoke misikitini na mema tuyafanyeni, tuisome Qur'ani isiwe tu ni Ramadhani. Tusitoke misikitini na mema tuyafanyeni, tuisome Qur'ani isiwe tu ni Ramadhani. Risala yangu natoa iwafiki walengwa walotimiza sheria ibada yao yafunga. Risala yangu natoa iwafiki walengwa walotimiza sheria ibada yao yafunga. Tulikuwa ni watu duni ndani ya Ramadhani, twakesha misikitini na vilemba tele kichwani. Tulikuwa ni watu duni ndani ya Ramadhani, twakesha misikitini na vilemba tele kichwani. Imemaliza Ramadhani, usikeshe mabani, tumche Mola manani. Sikieni ikhwani.